No, Kalonzo, no, Raila. Mtazamaji, hiyo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa kote katika kaunti zote tatu Ukambani, wakazi wakiendelea kumuuliza kinara wa ODM Raila Amolo Odinga aweze kumchukua Kalonzo Musyoka ama aweze kumshawishi Kalonzo Musyoka arejee tena katika fugufugu yake ya Azimio la Umoja ili watu wengi waweze kujitokeza na kumpigia kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kura katika eneo la Ukambani. Lakini wamekuwa wakisisitiza mtazamaji kwamba kama Kalonzo atakuwa anajiondoa katika Azimio la Umoja, basi Raila Odinga na Azimio la Umoja watakuwa wanakosa kura nyingi sana katika eneo la Ukambani ambazo wangezipata iwapo wangekubali Kalonzo Musyoka ama wangemshawishi Kalonzo Musyoka aweze kujiunga tena na fugufugu la Azimio la Umoja, hata kama hatampea nafasi tena ya kuwa mgombea mwenza wake Raila Amolo Odinga. Lakini sijui maoni yako mtazamaji, tupia hapo katika comment section, lakini si usisahau kusubscribe hapa Jetan Media ili upate habari zaidi.